Halo, habari zenu tena. Hapa nimeshikilia circuit board ya computer. Hii ni workstations. Ni kompyuta kubwa, workstation kwa maana zinafanya 24 hours, zinakuwa na double CPU na inafanya ni hard machines. Na hapa imepata defect, imepata fault, kuna capacitor imevimba. Hii hapa imevimba. Kazi ya capacitor ni ku store charge, kutunza umeme. Lakini pia kwenye kompyuta inatumika as a switch pia. Kwa hiyo hapa nimekuta imevimba na ibadilisha. Ndio nilikuwa naongelea kwamba umeme unaopita humu kwenye hii circuit ni umeme ambao unaitwa DC, ni direct current. Lakini umeme wetu wa majumbani ni AC, alternating currents. When you talking about alternating currents, there is no polarity, haina chanya na hasi. Huku chanya, huku hasi. Kwa maana leo wewe ukishika waya yako, mfano radio unataka uchomeke yenye vichwa miguu miwili, sasa hivi utachomeka huku, haina formula. Lakini tukiongea umeme wa DC, lazima uwe na chanya na hasi. Mabetri lazima na chanya na hasi. Kwa umeme wetu wa majumbani ukija kwenye vifaa vyetu lazima ukutane na power supply, umeme uwe uchujwe, uingie unaotakiwa, lakini uwe formulated, uwe DC, direct current. Unakuwa formulated lakini inaitwa diode, unakuwa formulated na resistor, lakini kuna regulators na kuwepo pale. Lakini sasa ikishakuja kwa DC ndio na vifaa vingi vinatumia umeme wa DC. Hivi vingine lakini kama kupikia pasi inatumia AC, alternating current. Lakini mwingine inabidi upunguzwe, upozwe, uwe ule unaofaa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tunapoongelea DC tunaongelea about capacitors. Capacitor ndio ina ufomu umeme uwe kwenye chanya na hasi, na capacitor pia ina chanya na hasi. Kuna vitu vingine kama resistor haina chanya na hasi, fuse haina chanya na hasi. Lakini when you're talking about diode, about capacitors, lazima uwe na chanya iwe na hasi. Sasa pia vinahusika kuformulate umeme kuwa ni DC. Kwa hapa sasa tunachomeka hii capacitor yetu mbovu, tunachukua nzima, tunaifix eneo husika to the point of inclination. Ikishakaa hapo then tunafanya soldering, maisha yanakuwa endelevu na workstation yetu inaendelea kufanya kazi. Issue sio kuchomelea, sio kupachika, hapana. Issue ni the power of troubleshooting. Issue ni kujua shida ilipo. Sawa? Ndio tunapokuja kuongelea talent na innovations. Ubunifu unatakiwa. Ubaya wa hizi circuits zinapoga na double njia ziko juu na chini. Kwa hiyo uchomeleaji wake kwa gani ni balaa. Wenyewe wanatumia vifaa machine special. Tunachomea kwa gani na kinaeleweka, lakini inatakiwa umakini. Right, Technician Dickson, karibu sana workshop kwangu. Here we are in this how we do.